Na yule anayesema ati sisi ni sugu, kura yetu ni ya kung'ang'ania, angoje tarehe 9. Hata wale ambao walikuwa katika Kenya kwisha, na mjue Kenya kwisha haina candidate wa president. RUTO ni UDA Kenya, kama vile Raila ni president wa Azimio, kura yake mtapika kwa Azimio. Ndio vile vyama vyote viko chini ya Azimio vitafaidika kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Musalia ana chama chake cha ANC. RUTO amesimama kama president kwa UDA. Akisha chaguliwa, hata ugawaji wa mali, zile pesa za vyama zitaenda kwa UDA, sio kwa ANC. Akienda kumuuliza sisi tulikuwa Kenya kwanza, RUTO atamwambia, my friend, what are you talking? Me, I am a UDA president. I was a UDA candidate, not Kenya kwanza. Yeye alidanganywa. Pili, juzi kama mlisoma gazeti, walisema sasa sio 70%, ni lazima Musalia aje na 90%. RUTO amemwambia. Mlisoma hiyo? So wale wamepotea tia mwisho. Sasa msikize. Hii mtu anaitwa Kashagwa na bana wefu wa Bungoma. Mimi nimeona mheshimiwa Luke yuko hapa na ndugu zangu wote kutoka Bungoma wako hapa. Watoto wetu wa Bungoma sijui lukwa kosia Masinde muliro, huko si Elija wasike Muangale, huko sia wa Malwa nobukoya n'ubinjira Bungoma. Omundu yetsa Bungoma alangwa Kashagwa. Na kusiria Lusaka wheelbarrow nenda shilingi elfu, saidi ya shilingi 1,100,000 ni wheelbarrow. Nikanda bantu Bungoma babona benyokarusia Lusaka, benyokupira Lusaka kura. Nora eno mundu wa Bungoma, nora miwa wa Bungoma, nora laga Bungoma, nuwatasha Bungoma kama siye. Please. Shanzi sana. Shanzi sana. Ebareba bana befwe. Tarehe 9 nataka kumaliza. Siendo mkofu wenywe. Sienesio msahuli wenywe. Sienesio uchendanga nende mheshimiwa Raila. Nesi represent abaholi bemirimu. Na wakilisha wafanyikazi. Mnasikia? Tarehe 9 mtoke kwa wingi. Na mimi nataka kuomba serikali, na nitapitia kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa yeye ni serikali, atuulizie waajiri kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne wafanyikazi wasiende kazini, waende wapige kura. Siku ya Jumatatu watakuwa wanarudi waripoti kazini. Siku ya Jumatano watakuwa wanarudi waripoti kazini. Siku ya Alhamisi wiki ijayo, ili kura ya Raila isipotee. Mwisho sasa, watu wetu wanaoishi katika Uasin Gishu, Trans Nzoia, Rift Valley, tuko na watu wengi. Katika Eldoret North kule RUTO anatoka, nusu ya watu huko ni Wabaluya na Wakikuyu na Wakisii na Wajaluo na Wakamba na kabila hizi zingine. Anawatisha kuwafukuza. Sasa wewe ukipiga kura hapa